وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ وَنَقْصٍ مِّنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ. Na hakika tuliwaadhibu watu Firauni kwa miaka na kwa upungufu wa mazao ili wapate kukumbuka. فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَنْ مَعَهُ أَلَا إِنَّمَا طَائِرُهُمْ عِنْدَ اللَّهِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Likiwafika jema wakisema, haya ni haki yetu. Na likiwafika ovu usema, Musa na walio pamoja naye ni wakorofi. Hakika ukorofi wao huo unaowafikia unatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini wengi wao hawajui. Waqalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Na wakisema, hata ukituletea ishara yoyote kutuzuga, hatutokuamini. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. Basi tukawapelekea tufani na nzige na chawa na vyura na damu kuwa ni ishara mbalimbali, nao wakapanda kiburi na wakawa watu wakosefu. Walamma waqa'a alayhimu rijzu qalu ya Musa ad'u lana rabbaka bima ahida indak لَئِن كَشَفْتَ عَنَّا الرِّجْزَ لَنُؤْمِنَنَّ لَكَ وَلَنُرْسِلَنَّ مَعَكَ بَنِي إِسْرَائِيلَ. Na ilipoangukia adhabu wakasema, ewe Musa, tuombee kwa Mola wako mlezi kwa aliyokuahidi, ukituondolea adhabu hii hapana shaka tutakuamini na tutawaachilia wana wa Israeli waende nawe. Falamma kashafna anhumur rijza ila ajalin hum balighuhu idha hum yankuthun. Lakini tukiwaondolea adhabu mpaka muda fulani wao waufikie, mara wakivunja ahadi yao. فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ فَأَغْرَقْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ بِأَنَّهُمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَكَانُوا عَنْهَا غَافِلِينَ. Basi tuliwapatiliza tukawazamisha baharini kwa sababu walizikanusha ishara zetu na wakaghafilika nazo. وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ الَّذِينَ كَانُوا يُسْتَضْعَفُونَ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّ بِكَ الْحُسْنَى عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ بِمَا صَبَرُوا
وَدَمَّرْنَا مَا كَانَ يَصْنَعُ فِرْعَوْنُ وَقَوْمُهُ وَمَا كَانُوا يَعْرِشُونَ. Na tukawarithisha watu waliokuwa wanadharauliwa mashariki na magharibi ya ardhi tuliyoibariki. Na likatimia neno jema la Mola mlezi wako juu ya wana wa Israel kwa vile walivyosubiri. Na tukayaangamiza aliyokuwa akiyafanya Firauni na kaumu yake na waliokuwa wakiyajenga. Wajawazna bi bani Israila al-bahra fa'atau ala qawmin ya'kufuna ala asnamin lahum. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. Na tukawavusha bahari wana wa Israeli wakafika kwa watu wanaoabudu masanamu yao wakasema, ewe Musa, ebu tufanyie na sisi miungu kama hawa walivyokuwa na miungu. Musa akasema, hakika nyinyi ni watu msiojua kitu. Inna haulai mutabbarum ma hum fihi wabatilum ma kanu ya'malun. Hakika haya walionayo watu hawa yatakujaangamia, na hayo waliokuwa wakiyafanya yamepotea bure. Qala aghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum ala alalamin. Akasema, je, nikutafutieni Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye aliyekufadhilisheni juu ya viumbe vyote. Wa idh anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adhab yuqatiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. Na pale tulipokokoeni kwa watu Firauni waliokupeni adhabu za mwisho wa uovu, wakiwaua wavulana wenu na ukawaacha hai wanawake wenu, na katika hayo yalikuwa majaribio makubwa kutokana na Mola wenu mlezi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Na hakika sisi tuliwaadhibu Firauni na watu wake kwa ukame na dhiki ya maisha na upungufu wa matunda na mazao na miti, kwa kutaraji kuwa watazindukana wa utambue unyonge wao na kushindwa ufalme wao wa jeuri mbele ya nguvu za Mwenyezi Mungu, wapate kuaidhika na waache kuwadhulumu wana wa Israeli na wauitikie wito wa Musa alayhi salam, kwani mtindo wa shida ni kuzuia kujidanganya na kutengeneza tabia na kuzielekeza nafsi zikubali haki na kumridhi Mola mlezi wa viumbe vyote na kumnyenyekea yeye tu, si mwinginewe. Lakini tabia Firauni na wasaidizi wake ni kutothibiti juu ya haki, wepesi kurejea kwenye khiana na uasi. Hao ni watu wa kigeugeu, ikiwajia kutononoka na neema, na mara nyingi kuwa hivyo. Wao wakisema, sisi tunastahiki haya tulionayo kuwapita watu wengineo. Na likiwasibu la kuwaudhi kama ukame au tauni au msiba wa miili au riski, wakiona yamewapata hayo kwa ukorofi wa Musa na walio pamoja naye, na wanaghafilika kuwa dhulma zao na fisadi zao ndizo zilizopelekea kuja hayo yanayowapata.
basi na watanabahi, na wajue kuwa ujuzi wa ukorofi wao uko kwa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anayewapatiliza kwa sababu ya vitendo vyao viovu. Yeye ndiye anayewapelekea hayo yanayowaudhi, wala si Musa na alionao, lakini wengi wao hawajui hakika ambayo haina shaka. Na kwa hii fikra mbovu walionayo wakaendelea na upinzani. Walisema walipoona miujiza ya Musa, wewe hata ukituletea kila namna ya ishara zinazoonyesha ukweli wa wito wako ili kutuachisha dini yetu na tusiwafanye watumwa watu wako, sisi hatukusadiki wala hatukufuati. Basi Mwenyezi Mungu aliwateremshia masaibu na balaa zaidi, kama tufani lililofunika muhala wao, na nzige waliokula kila mmea na mti uliobakia, na chawa, yani vijidudu vinavyoharibu matunda na kuteketeza wanyama na mimea, na vyura vilivyoenea vikafanya maisha ya udhiki na vikachafua kila pahala, na damu iliyosababisha maradhi mengi kama kupasuka mishipa ya damu katika mwili, na damu inayonajisisha kila pahala ikasababisha presha au kupasuka, ikaleta kiharusi na kupooza, na kutokwa na mkojo wa damu kwa sababu ya kichocho na mfano wake, au ikawa inachanganyika na maji yao yanayohitaji ya kunywa au kupikia. Mwenyezi Mungu aliwapatiliza na ishara hizi zote zilio wazi, nao wasiathirike, nyoyo zao zikabaki kuwa ngumu, na wenye kutakabari hawataki imani wala kurejea kwenye haki. Walikuwa watu waliobobea kwenye madhambi na ukosefu kama ilivyo ada yao. Katika kuzidi kigeugeu chao kama zinavyobadilika sababu, walikuwa kila ikiwashukia namna yoyote ya adhabu wakisema kwa shida na machungu yanayowapata, ewe Musa, tuombee kwa Mola mlezi wako, kwa vile alivyokuahidi kuwa ukimwomba atakupa miujiza na atakuitikia dua, atuondolee adhabu hii. Na sisi tunakuwa pia kuwa ukituondolea, basi bila shaka tutakuitikia na tutawaachilia uende nawe wana wa Israeli kama ulivyotaka. Tulipoondolea adhabu kila mara kwa muda wao mpaka mwisho wake ukisha, huivunja ahadi yao na huenda kinyume na kiapo chao, na hurejea yale yale waliokuwa nayo kwa wao. Hayo majaribio ya kuachisha maovu hayakuleta faida. Tuliwateremshia na kama yetu, tukawazamisha baharini kwa sababu ya kushikilia kwao kukanusha ishara zetu, na ahadi ya kutoyakubali mafunzo ya imani na utiifu yaliyomo katika hizo ishara. Tukawapa watu ambao walikuwa wakidharauliwa katika Misri, nao ni wana wa Israeli, ardhi aliyoipa baraka Mwenyezi Mungu kwa kuifanya ina rutuba na khairi nyingi tangu mashariki mpaka magharibi yake. Neno jema la Mwenyezi Mungu likatekelezwa kwa kamilifu, na pia ahadi yake ya ushindi kwa wana wa Israeli kwa sababu ya kuvumilia kwa udhiki. Na tukateketeza majumba ya fahari na kila majenzi, na chanja za mimea ya kutambaa na bustani, na pandio za mizabibu waliokuwa wakisimamisha na kujenga kina Firauni na watu wake. Hiyo ndiyo shani ya Mwenyezi Mungu, na ametimiza kweli ahadi yake kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakaivuka bahari kwa uangalizi wetu, na kuwaunga mkono na kuwafanyia mepesi mambo yao. Baada ya kushavuka, waliwakuta kaumu wameshika ibada ya masanamu. Walipoona hivi yale waliokuwa wameyazoea kuona wa Misri wakiabudu masanamu yaliwaghilibu. Wakamtaka Musa wafanyie nao masanamu wayaabudu, kama ilivyokuwa wale kaumu wana masanamu yao wanayoyaabudu. Hapo hapo Musa alayhisalam aliwatahayarisha na kuwakanya, akasema, hakika nyinyi ni watu wapumbavu msio na akili, hamjui ibada ya haki wala hamumjui Mungu anayestahiki kuabudiwa. Hawa mnaowaona wanaabudu masanamu, hapana shaka haya walionayo ni yenye kuangamia, na hii dini walionayo ni potovu bure bilashi, na amali zao ni zenye kupotea wala hazibaki. Je, ni kutafutieni wa kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote, na yeye ndiye aliyekupeni fadhila na akakupeni neema asiyopata kupewa mwingine asiyekuwa nyinyi katika zama zenu?
Kumbukeni alipokuvueni Mwenyezi Mungu mtukufu kwa uangalizi wake na watu wa Firauni. Waliokuwa wakikuadhibuni ukomo wa adhabu, wakikudhalilisheni muwatumikie katika kazi ngumu, wala hakukuoneeni huruma kama wanyama, wakiua wavulana wenu na wakiwabakisha wasichana ili mzidi kudhoofika kwa wingi wa wanawake. Na katika adhabu za Firauni zilizokushukieni na kukuvueni nazo, pana mtihani mkubwa wa Mola wenu mlezi, wala hapana mfano wake.